Action. Asante sana kwa majina yangu kila mtu anajua. Nataka nishukuru wale walikuwa wanasema Okanga haendi shule, Okanga. Sasa Okanga amejoin classroom. Na nangangane na masomo kabisa kuhakikisha kwamba 2027 niko kwa ballot, niko kwa race. Na marafiki wangu mniombe kwa sababu hii safari si mchezo. Usome, familia uko nayo, mambo ingine pia inakungoja. So, please guys, naomba support yenu, naomba maombi yenu. Hii shule ambayo nimejoin, naomba uhusiano mzuri na principal, pamoja na walimu wale ambao watakuwa nakuja kunifundisha. So, naomba pia wanafunzi wenzangu, tufanyie pamoja, na to make sure performance mzuri imetoka kwa hii shule na itatoka kama sisi wanafunzi tutatia bidii na masomo. So guys, nimekuwa nikiona kwa mtandao kila mara, hata leo watu waliniuliza Okanga hujajoin. Sasa hiyo story leo ndio imekuwa wiki ya mwisho watoto wanajoin. Na nilisema, nilienda nyumbani nikasema kwamba napeana vitabu, nikapeana kalamu, mimi ndio nitakuwa wa mwisho kujoin. Na mnaponiona niko kwa sare rasmi. Nimejifunza kufunga tai, mnaona hii tai. Namna hii, naona hii. Nasema siwezi join. Mnaona hii sasa. Hii sasa nitaleta airplane hii tai. So mimi niko sawa na nashukuru Mungu. Pia nashukuru wana media kwa kukuja kuhakikisha kutoa evidence ya kwamba nimeenda shule. Watu walikuwa wanauliza Okanga anajoin shule gani, kwa sababu hapo awali ulisema shule mbili tatu, lakini mpaka sasa hivi haujasema umeenda shule gani. Labda unaweza ambia mashabiki wako ajue. Mimi naambia mashabiki wangu wajue niko shule, kwa sababu wanapojua venye mimi niko na uhasama na Ruto, na niko pia huyu jamaa education pia yuko na mimi mzuri. So mjue tu niko shule, nitafocus na hiyo shule, nitafocus na masomo. Principal amesema nifiche white kidogo. So mimi niko sawa, nimejoin. Watu waelewe tu, mashabiki wangu waelewe nimejoin, mimi ni mwanafunzi. Hapa wali ulikuwa umesema eti utaenda boarding school na utakuwa unaomba ruhusa every weekend unaenda nyumbani kwa sababu ya kuona familia. Sasa waambie umeenda day school. Nimeamua kwenda day school kwa sababu lazima responsibility ya familia tushikilie. Tunasoma na pia familia ika hapo. So nimeamua niende day school ili nihakikishe kwamba familia yangu isimesi mahali popote, inaenda sawa sawa. So nitangangana. I think tutakuwa tunaachiliwa 6, lakini mimi naomba principal saa 10 au ananiachilia nikuje kwa bunge la mwananchi nipige siasa kidogo, na pia aniachie ikifika saa ya kufundisha ile mambo ya siasa, historia ya Kenya, hizo vitu kama hizo, nitakuwa nachukua ushukani. Labda tuambie wife yako anasemaje wakati anakuona umeingia shule sasa officially. Wife wangu ana neno, pia atanisupport kimasomo kwa sababu yeye ni mtu wa form 4. So wife wangu pia atanisupport. Na ninaamini yeye pia ndiye tulidiscuss na yeye leo nikitoka kwa nyumba nikienda kujoin. Akaniambia wewe enda ujoin, lakini tunakupatia na kuombea. So wife wangu ana shida. Ni venye atakuwa ananimiss mchana, lakini usiku tutakuwa pamoja. Ambia Raila kitu basi tukiwa. Baba Raila Molo Odinga, mimi nakupenda sana. Na ningependa tu baba Raila Odinga anisupport kimasomo. Kama anaweza kunilipia school fees, anihakikishie kwamba anilipie kwa school fees ili nisome. Nihakikishe sisi ndio jeshi ya Raila Odinga. Hakuna jeshi mwingine ambaye ako mbele. Ukiangalia wale wabunge wako Azimio saa hii ni woshu wachache tu ambao wamesimama na msimamo. Lakini sisi ndio vijana wa kesho. Na inafaa pia baba anishike mkono. Ukiangalia kama bunge ya Jakaranda, mimi ndio nimekuwa na msimamo zaidi kwa kuwa mstari wa mbele kupigania mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hivyo mheshimiwa Raila Odinga, mahali ya yako sasa, nimejoin shule.
na tunajua uchumi ni ngumu. Ninaomba tu kama Raila Odinga atanisikiza, kama anaweza nilipia rent ya mwaka mzima ili nisome kama niko comfortable. Asante. Thank you very much.